ahli kitab kaja'akum rasulun yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu eni ahli kitab, mafahamu tumeatumizeni nyinyi Mtume Muhammad ambao kama ndio khatamin nabiyina kwa bania nyinyi, yale ambayo kwamba mlikuwa mkiaficha nyinyi, hamwatoi wazi, hamuelezi yale ndani ya kitabu chenu. Tumefahamiana vizuri. Miongoni mwao ni sifatu nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni sifa za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa hizi allati kutibat fi kutubihim, fama zilandikwa katika vitabu zao kwamba mtume atakuja akhiru zaman na atatokea pahala fulani na pahala fulani. Wakamfita mtume sallallahu alayhi wasallam, wafahamu, na wao walikimwamini mtume. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, mafahamu, walikuwa kitaka fathi, mafahamu, katika Madina, ansari na ansari na al-Khazraji, mayahudi walikipigana vita na ansari na al-Khazraji, na walikuwa wale mayahudi yastaftihuna, wakitaka fathi, wakiomba fathi, wakiomba ushinda, wakiomba kunasurika kwa sababu ya mtume Muhammad. Ndio tawasuli hiyo, mafahamu, kwa sababu yani ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'u ma'arafu bi kafaru bi, mafahamu, walipojia kujia ma'arafu, ule kwa walikimjua, mafahamu, alikuwa si wamjui, mafahamu, lakini wa kafaru bi, wakankanusha mtume Muhammad. Ndio hapa wakaja mpaka wakamficha sifa za mtume Muhammad, na wakaficha ayatul rajmi pia, mafahamu, wakaficha pia ayatul rajmi ile kupiga mawe ile mtu mpaka kufa, wakaificha hii, hakuna ndani ya Taurati wala damu ya Injili, haya yote mafahamu wale makabila wawili Ausina Khazraji, makabila Ausina Khazraji, mafahamu, walikipigana na nani? Na Mayahudi, mafahamu, Wayahudi kitaka nini? Iftahi kwa mtume Muhammad kama wamjua, mafahamu, ni hakika wamjua, lakini alipokuja mtume wakamkanusha mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamana vizuri aya, mafahamu, na sisi ni vile vile, mafahamu, kama namna hawa walikuwa, na sisi tuko hivyo hivyo.